Let me tell you, vile mliona Sakaja akivurusha ule Igathe kwa debate na jana tumeketi na ma DVD, mimi ni wa Arsenal na yeye ni wa Man U, lakini tuliketi tukiangalia vile Kashagwa was peeling Karua like an onion, akitoa tu one piece after the other, one piece after the other, na akamaliza